Na huku kukiwa na mgomo baridi kutoka kwa idara ya polisi, mwanamke mmoja aliyejitwika majukumu ya kuwa mlinda sheria katika eneo la Eldoret alikamatwa hapo jana akiwa amevalia sare rasmi za kijeshi. Mwanamke huyo alikamatwa baada ya wananchi kuteta kuwa amekuwa akiwahangaisha raia mjini Eldoret kwa muda mrefu sasa. Angugi na taarifa zaidi. Katika kituo cha polisi ilikuwa ndio mwisho utapeli wa mama huyu ambaye kwa muda alikuwa amejitwika majukumu ya kuwa mlinda usalama. Kulingana na polisi ni kuwa huenda angeweza kuepuka kukamatwa ila alivalia sare za wanajeshi, na kawaida huwa ni nadra sana kuona wanajeshi wakiranda mitaani ovyo. Na kuzidisha unga ni kuwa alikuwa amevalia kofia rasmi ya wanajeshi wanahewa. We found the lady having boarded a certain matatu. We intercepted the matatu. We arrested her. Then we found out that she had booked a lodging at Rex guest house near Ripley. Baada ya polisi kumfuata, alielekea katika chumba kimoja cha kukodesha ambapo walipata bangi, kofia jeshi na minyororo hii ya kukamata wahalifu. We are here to find out how she came in possession of the uniform and the other government items. We are still on investigations and we believe we are going to penetrate. Baadhi ya polisi wangali kwenye mgomo baridi, na huenda nafasi hiyo inatumiwa na wahalifu kutekeleza utapeli wao kwa Wakenya wasiokuwa na habari. Angugi, KTN, Nairobi.